Official Zuchu amemwaibisha Angela mchana kwa upe pe, na hii imetokea baada ya Angela kuimba cover ya kwake Zuchu hadharani kabisa kupitia kwenye utambulisho wake ambao jana alikuwa anatambulisha. Sasa mambo kwa ni mengi kina mwanamama kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo inaonekana kabisa Angela ameshindwa kuimba Sukari ya Zuchu vile ambavyo inatakiwa. Sasa mambo alikuwa ni mengi kina mwanamama, na sijajua kwa nini lebo ile ya Konde Game Music Worldwide iliamua kuweka playlist ya ngoma ambayo wanahisi kabisa inaweza ikaleta utata sana katika mitandao ya kijamii, hasa pale ambapo unajua kabisa kuna lebo mbili ambazo zina tofauti mkubwa sana katika muziki wa Flavor, na si lebo nyingine zaidi ya WCB pamoja na Konde Game Music Worldwide. Sasa mambo yakawa ni mengi kinao mwanaume, na pale ambapo Angela aliimba ngoma ya Zuchu Sukari, maneno yakawa ni mengi kinao mwanaume, kila mtu akawa anazungumza la kwake, bali tu na kusema kwamba je, inawezekanaje watu hawa wawili ambao wako na tofauti kubwa sana ya kimuziki lakini pia ya kibiashara akaimba ngoma ya msanii mwenzake. Sasa hiki ambacho amekifanya Angela ni kama ile tu ya Alikiba kuimba ngoma za WCB, lakini tofauti yake ni kwamba Alikiba aliweza kuimba vizuri kabisa, lakini pia tulimwona kwamba Alikiba alifanya zaidi ya kile ambacho kilifanywa, lakini Angela design fulani kama alifeli hivi. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yakawa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia mbanga zikazidi kuwa nyingi. Ni pale ambapo msanii mje kabisa ambaye anategemewa kuja kufanya maajabu mengi sana katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao amewekwa kwa ajili ya kushindana na msanii mwenzake wa kike kutokea lebo nyingine, ambapo kuna uvutano mkubwa sana katika lebo hizi mbili na WCB pamoja na Konde Game Music Worldwide. Sasa pale ambapo msanii ambaye tunamtegemea kuja kushika bendera ya kwenda kupeperusha ya Konde Game Music Worldwide na kwenda kumvaa adui yake ambaye ni Zuchu, ameimba ngoma ya Zuchu. Sasa mambo kani mengi kina mwanaume, lakini pia wengine wakasema Zuchu alikuwa ni role model wa kwake Angela, ndio maana Angela kaamua kufanya vile, lakini mbali tu na kuwa role model wake, hasa kwa nini anakuja kufeli? Hapo ndipo ambapo mbanga zikaanza. Unajua kwamba kuna kiasi fulani hivi cha kufanya kitu unatakiwa ufanye zaidi ya kile ambacho kimefanywa. Hasa jana ulikuwa ni usiku wake Angela, na ni usiku ambao tulitegemea kupata maajabu mengi sana makubwa. Sasa pale ambapo tulitegemea kupata maajabu, wakurungwa wakapata maajabu mengine ambayo hawakujayategemea kabisa. Yaani ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Sasa kile ambacho kimetokea ni kabisa cha Firauni kwa kile ambacho kimetokea baada ya Angela kuimba ngoma ya Zuchu na kuikosea. Mambo yakawa ni mengi kina mwanaume. Wengine wakasema kwamba ameimba chini ya kiwango. Mbali tu na sauti ya Angela, kama unavyojua Angela ana sauti yake, lakini pia Zuchu ana sauti yake. Lakini pia uwezo wa melody kwenye muziki na uwezo wa kuweka voko yako ikawa vizuri kabisa, yani vile ambavyo wanaimba wasanii wengine wa cover, wanavyojua bwana kuna wasanii fulani hivi wakiimba, hakika kuna uwezo fulani hivi ambao unaoona ndani yake. Lakini pale ambapo aliimba Angela, watu wakasema kwamba hapa kuna kitu ambacho tunaweza tukakiproduce kikaenda kufanya vizuri mbeleni. Na unapozungumzia miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa uelewe katika lebo hizi mbili, watu wanaweza kuweka watu ambao wanashindana nao kimuziki kwa ajili tu ya kuweza kupata mashabiki. Anazungumzia kwamba Konde Game Music Worldwide lengo lao ni kuizima WCB, lakini pia WCB pia nao wana lengo la kuizima Konde Game Music Worldwide. Sasa hii ndio competition kubwa sana ya muziki. Sasa pale ambapo inaonekana kabisa Angela na feli kufanya vitu ambavyo labda mabosi wake walitegemea afanye zaidi ya kile ambacho alikifanya, ndipo ambapo mambo yanakuwa ni mengi kina mwanaume. Na nikwambie kwamba mashabiki wengi sana walijiandaa kumuona kwamba Angela atakuwa ni msanii bora kabisa, na mashabiki wengi sana wa Harmonize pamoja na Konde Game Music Worldwide pamoja walikuwa wanategemea kumuona kwamba Angela atafanya zaidi ya Zuchu, alafu mwisho wa siku watengeneze kitu ambacho kinaitwa kama ushindani hivi ambao utapelekea Angela kuwa juu alafu Zuchu kuwa chini. Sasa pale ambapo walikuwa mpanga plani zao za kuwa chini Zuchu, mwisho wa siku Zuchu anaonekana kabisa yuko juu zaidi ya Angela. Pale tu ambapo ameimba ngoma ya Zuchu, basi ndipo ambapo pale akaonyesha kabisa yeye yuko chini zaidi ya Zuchu. Alafu mwisho wa siku pia pale ambapo alifeli kufikia sauti za Zuchu ama kufikia kile kiwango ambacho alikimba Zuchu, ndipo pia ambapo alifeli kinoma noma. Unaambiwa kwamba hivi, ukifanya kitu ambacho unahisi hiki kitu alikifanya adui yako, fanya zaidi na zaidi na zaidi, Rinaldi basi pia ikujengee nafasi kubwa sana kwa kile ambacho ulikifanya. Yani siku zote naambiwa kwamba ukipewa kazi ya 50 fanya kazi ya 100, ili mradi basi ujiwekee nafasi nzuri sana ya kufanya kile ambacho ulikifanya kikakaa katika level nzuri na level kubwa sana. Sasa kile ambacho alikifanya Angela bana, mastori yakawa ni mengi kina mwanaume, lakini pia comment ni nyingi sana ambazo zinamhusisha Angela, na watu wengi sana wakaweka comment zao kusema kwamba labda tusimuingilie Angela, labda watu wasimuingilie Angela kwa kile ambacho amekifanya na nini na nini.
kulingana na kile ambacho kimetokea. Sasa mashabiki wengi sana wamezungumza mambo mengi kulingana na kile ambacho alikifanya Angela, lakini pia nikukumbushe kwamba mara kwanza kabisa Angela pale ambapo alitambulishwa katika lebo ya WCB aliandika ujumbe wake kupitia IG yake. Aliandika ujumbe kama huu: hakika Mungu ni mwema kila wakati, natamani kungekuwa na neno zaidi na shukuru niliseme. Naishukuru management yangu ya Konde Gang Music Worldwide, Konde Gang, kwa kushika mkono kipaji changu na kuamua kunisaini katika lebo hii kubwa ya muziki Tanzania. Namshukuru kaka yangu Harmonize TZ kwa kunijali bila kuangalia mapungufu nilionayo, na washukuru sana wazazi wangu kwa kusapoti kubwa mlionionyesha kwangu. Nashukuru pia wanaonisapoti, nawapenda sana na nawaahidi sitowaangusha. Asanteni sana. Kwenye ile sentensi ya mwisho kabisa, nawaahidi sitokuja kuwaangusha, asanteni sana. Hiyo ndiyo ambayo watu wakaishika sana kusema kwamba Angela hata kuangusha. Lakini mwisho wa siku pale ambapo ulifika usiku mkubwa sana, Angela bana aliangusha mashabiki wake na kufanya kwamba mashabiki wake washike mdomo wazi na kusema kwamba hawana sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya kwenda kukimbilia kwa Zuchu tu. Asante sana, hii ni Zaidi ya Story, unaitazama na kusikiliza kupitia Kim Media. Asante kama umesubscribe, lakini pia asante kama umelike na kucomment, imetisha kinoma noma. Asante kwa wewe ambaye always unahakikisha kila siku unafuatilia kilicho bora kabisa na zaidi na sahihi kwako kwenye maisha yako kupitia Kim Media, umetisha kinoma noma. Nikwambie kwamba hii ndio chimbo pekee ambalo tunakusogezea matukio yote makali ya kiburudani na kuna enjoy vizuri kabisa, stories zote kali, stories zote hot ambazo zinafanya vizuri kwenye social media tunakusogezea zinakuwa ni za kwako kabisa. Tumekumilikisha 2021, hakikisha usio mchoyo, share kwa shikiki zako, ndugu jamaa, rafiki, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Bianze Mike Ranita, Otman Rogers, Budon OG, babaki na Irene kabisa, the young present in town, all the way from PNP Papa Rapoz. Asante sana kwa sehemu yako. Bye bye na kwa heri kwa sasa.